Corruption is a cancer. It's a disease. And if at all you are there to fight the disease, you must fight it seriously. Wako watu ambapo wakati wa bodi wanapoamua kukaa wanaona hakuna hoteli yoyote hapa Tanzania ya kuweza kukaa wakati wa bodi, wanakwenda Ulaya kwa ajili ya bodi zao wanazokaa. He came at the right time. He was the right man at the right time, and he has done a tremendous job in trying to deal with the corruption. Muda wote niliochaguliwa kuwa rais sija suppress democracy, na bahati nzuri na promote democracy. The democracy lazima iwe na mipaka yake, kwa hiyo hakuna suppressions. Tunachofanya ni kulingana na katiba na maadili ya nchi yetu.